Yeah, bana, bado tupo kwenye red carpet ya pati la taifa la mwanaitu Liti Msafi kutoka East Africa Radio pale, na nimekutana na moja kati ya producer, mtayarishaji wa kazi za wasanii, anaitwa Insect Made. Tutapiga naye story nyingi sana hapa, lakini tutaongea, atatuambia kwa ufupi imekuaje mpaka leo amefika hapa kwenye pati la taifa la mwanaitu Liti Msafi. Wagwa. Oh, anakuaje? Kama kawaida mwanangu. Nyamwezi. Nyamwezi. Ile ile mwanangu. Ume drip sana. Ah, kawaida yangu mwanangu. Ndio utaratibu wangu. Yes, unajua ma producers. Em tupe full cost ya dress code kutoka chini mpaka juu. Mamekeo tena. Hapa jaga. Huko chini mwanangu mwenyewe mwanangu. Sema producer mnaga salado? Ah, kawaida yetu mwanangu. Jibrand wewe kwanza manika. Okay, tukio ambalo limetufanya mpaka leo tumekuwa hapa wote hapa ni tukio la mwanaitu Liti Msafi. Nataka ushare na sisi kidogo. Liti Msafi amekuwa ni mtu aina gani kwako mpaka umefanya leo umefika? Liti Msafi ukiachana na kazi anayofanya, Liti Msafi kwanza ni my brother. Pia ni mahomi, unajua Ilinga. Ndio maana mwanangu nimeacha mambo yangu, nimeacha studio mwanangu, nimemwacha Kanaiso maskani, nimekuja hapa mwanangu, sio kitu kidogo, unajua eh. So nimekuja kushow love kwa yani kuaminisha kwamba kitu anachokifanyia sio kitu kidogo. Na mwapisheti na nampenda, hata yeye anajua maniki. Kinyamwezi huo. Yeah man. Ili swala la kusupportiana sasa hivi producers, wasanii, watangazaji limekuwa kama ni upendo. Lakini kuna watu, kuna namna kama uwaga tunapingana katika namna moja au nyingine. Vijana wanaita kuvimbiana. Wewe kama producer ambaye unashiriki kutayarisha kazi za wasanii, lakini sisi tukiwa kama watangazaji ambao tunafanya mambo yanaenda pale, natamani kusikia comment yako kuhusiana na hao watu ambao tunavimbiana kwenye mapati. Cha kwanza tusupportiane. Unajua bila support hatuwezi kufika chochote, hatuwezi kufika sehemu yoyote bila support. Tusupportiane, tupendane. Yeah, ndio maana naona Liti Msafi ni yani ni mtu mwenye roho ya kitofauti, ndio maana ameishika sana hii new generation. Anawasupport sana hata ma upcoming wanaokuja kwa size, anawashika mikono nini, ndio maana unaona wanaonekana ukiangalia kina D-Love, kina Dambele, kina Zid Value, ni watu ambao wanaonekana wote ni kupitia yeye. Yeah man. Kwa hivyo kwamba tupendane, tusupportiane man. Speaking from kusupportiana, pia hapa katikati mambo yamekuwa yanaibukana mengi sana. Nasema bana, wasanii kuna namna moja au nyingine wamekuwa watoi credit kwa maproducer, hususan ninapoona ngoma inaenda viral na nini. Tamani kusikia comment yako kwenye hili, wewe kama producer sasa hivi ambaye unafanya vizuri. Sasa hizo zinakuwa ego mzee, hizo ni ego. Waone wanakunja, si unajua. Sema mwisho wa siku tunajua sign ya. Yeah, ila ndio hivyo, sababu unajua watu jinsi walivyo, wanataka kwamba muone lazima ubasti. Ile akishona umebasi inavyotakiwa, ndo anakuambia yule mwanangu kafanya, ila mwisho siku ukifanya kitu afu kisipenda hawezi akakupa maua yako. Yeah, so jiamini mwenyewe hivyo man. Tuzungumzie project ambayo umeitayarisha ya D Love. Inaitwa Nakupenda, ni ngoma kubwa sana, ukiangalia pale binti lake ni la Kinyamwezi. Sia na sisi experience moment kipindi una record session hii project ya D Love. D Love ni mtu ambaye D Love mimi nilimcheki, nikamwambia brother, nina beat hapa ambayo naona wewe unaweza ukatisha. Akaniambia basi haina noma mdogo wangu. Akanitumia namba, nikakutana naye, akaja studio. Nakumbuka alifanya verse ya kwanza, na kitu ambacho aliniambia, akaniambia mdogo wangu, mimi nitakusurprise. Na mimi nilikuwa na wish sana kufanya kazi na Adam Bell. Yeah, after that na tulirekodi verse ya kwanza, akaondoka na beat chorus. Mwisho siku akaniambia mdogo wangu, na naomba unitumie ile, nitumie data. No, aliniambia nitumie beat chorus. Mwisho siku nakuja kusikia anatumia, anambia mdogo wangu sikiliza, nakuta kuna da kweli mwana. Yeah, anakuja hapa, yeah, D Love Adam Bell mixer na Unaija, unajua. Naambiwa sasa hivi ndo Mavanga ndo producer pekee ambaye anatoa ma afro beat tu. Eh, mwanangu kimtoa B-boy, kuna mimi, kuna mwingine nani? Niambie. Nani? Wewe nani unamjua nani? Mtaje. Producers wako wengi baba. Mtaje. Sasa kwani tuanze kutaja watu na katika zao zinaonekana? Mwanangu sikatai, wapo wanaofanya vizuri ya, ila mimi niko based sana kwenye afrobeat kwa sababu ndo mziki ambao mimi nauelewa. Yeah, ni mziki ambao unaupenda. So hivyo kwa kusikia Mavanga kapiga tena, ndio hivyo mwanangu. Kwani tusidili na mziki wetu mama wa Bongo Flava mpaka tunavuka boda mpaka afrobeat? Mavanga, shida nini baba? Ndio maana siku hizi tuna mix kidogo mwanangu. Eh. Kwani unakubaliana na watu ambao wana support
na kupa airtime ama piano kuliko Bongo Flava? Na support pia, kwa sababu muziki ni biashara, afu mwenyewe nipo kwenye hiyo biashara pia. So siwezi kusema kwamba mimi support afu mwisho siku pale ndani nina soko kibao za mapiano. Sema huu mwaka mtanyoka. Huu mwaka tutajua tujue. Huu mwaka mtanyoka. Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia lakini pia wanapenda kwa kile ambacho unakifanya, Mavanga Insect Made. Wanisupport, wanipende, wapishati kitu ambacho unafanya, tutafika manege. Kinyamwezi. Yeah. Umetisha baba. Big time. Ebana, bado tupo kwenye Lady Carpet ya show ya leo, pati la taifa la mwanetu Liti Msafi. Tafanya exclusive na kila mtu ambaye atafika hapa leo kwenye show. So make sure umetune, lakini pia kama upo Dar es Salaam, akisa unasogea, kiwanja ni kimoja tu hapa Velvet Night Club Sinza Africana. Ebana, mimi naitwa Bounce, King of Swags, yankini from Center Zone hapo Instagram. Hala. Yeah, bana, mambo vipi kama kaa, ladies and gentlemen. It's your boy Bounce right here, King of Swags, yankini from Center Zone. Bana, lile tukio ambao tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu, ambalo tumefanya promo zaidi ya wiki moja, pati la taifa la mwanetu Liti Msafi kutoka pale East Africa Radio Planet Bongo. Siku ndo leo sasa, kilele chenyewe cha pati la taifa ambalo linafanyika hapa Sinza Velvet Africa sana. Bana, naambiwa list ya wasanii ni def sana. Mfalme wa muziki wa Bongo Flava yupo ndani, lakini pia CEO wa Bad Nation na mzungumzia Mario yuko ndani leo, na lile Mwakitalema Latino Kid pamoja na Liti Mavoko linapigwa hapa leo. Huyu mama na kill myself. Sasa akisa unafika hapa kama upo Dar es Salaam, lakini pia kama upo nje ya Dar es Salaam pia unaweza kawai, kwa sababu muda ndio huu, tuje tu enjoy, tuje tu have a party, kwa sababu jamaa wetu Liti Msafi. Bana, mimi naitwa Bounce, nitakuwepo hapa Lady Carpet kama unavyoona, bang ni la kutosha, vibe la asilimia 100. Leo kinawaka hapa mwanangu. So make sure you tune in ili kupata zile stories zote kali ambapo tutakuwa nafanya hapa kwenye Lady Carpet na wasanii wetu wote. Si ndio? Oh yeah.